Mimi nataka watu ambao tutashirikiana pamoja na wao. Sina haja na watu wakunifuata bila kufikiria. Sina haja na wafuasi. Mimi sihitaji ng'ombe, mimi niko na ng'ombe nyumbani. Mimi nahitaji wananchi wenye akili timamu ambao nitaongea na wao, tukubaliane, tupange na wao, ndio tuweze kutimiza malengo yetu pamoja. Na ndio mimi naambia wewe ndugu yangu Owen Baya, wewe ni msomi kama vile mimi. Haya mambo yote uliyoyasema, mambo ya korosho, mambo ya mnazi, mambo ya uvuvi na yale mengine yote, mimi nakwambia rafiki yangu, wewe uandike manifesto ya hii wheelbarrow, tutembee pamoja na uweke hiyo mambo yote ndani kule. Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni msomi, na hata ukipenda uwe katibu mkuu wa hii chama, hakuna shida, ndio uandike vizuri. Ndio mambo ya pwani huku yasisahaulike, na uweke yawe katika kipaumbele, na uweke katika hiyo umesema the first 100 days, ndio tuweze kuhakikisha kwamba yale yaliyosahaulika siku nyingi, safari hii yakumbukwe mapema mapema.